Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombe. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu, Jumatano, Juma la tatu katika kipindi cha kawaida, mwaka ba. Ni kubukubu ya Mtakatifu Fransisko wa Sales, aliyekuwa askofu na mwalimu wa kanisa. Somo katika kitabu cha pili cha Samueli, sura 7, mstari wa 4 hadi 17. Siku zile, neno la Bwana lilimjia Nathan kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Mimi sijakaa katika nyumba tangu siku ile niliyowatoa Waisraeli kutoka Misri hata leo. Lakini nimezunguka katika hema na kibada. Wakati wote nimesafiri na Waisraeli. Nimewahi kumwambia mmoja wa waamuzi wa Israeli niliowaweka kuongoza watu wangu Israeli nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mielezi? Sasa ukamwambia mtumishi wangu Daudi ifuatavyo, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nalikutoa katika kazi ya kuwalisha na kuwadama kodoo ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Nimekuwa pamoja nawe popote ulipokwenda na nimewaondosha maadui zako wote mbele yako. Nami nitakufanya jina kuu kama jina la wakuu waliopo duniani. Nami nitawaweka mahali watu wangu Israeli. Nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe. Wasiweze kuondolewa tena. Wala wana wa uovu hawatawasubua tena kama hapo zamani, tangu nilipowaweka waamuzi juu ya Israeli watu wangu. Nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakufunulia kuwa atakujengea nyumba, na siku zako zitakapotimia nawe umejipumzisha na baba zako, nitamuinua mzao wako baada yako atokaye viunoni mwako. Nami nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu. Nami nitakiimarisha kiti chake cha enzi daima. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Na akitenda uovu, nitamwadhibu kwa fimbo watumiao watu na mapigo wapigao wanadamu. Bali sitamwondolea fadhili zangu kama nilivyomwondolea mtangulizi wako Sauli, ambaye nilimwondoa mbele yangu. Nayo nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara milele. Nadhani aliyanena maneno hayo na ufunuo huo wote kwa Daudi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura 89 mstari wa 4 hadi 5 kisha 27 hadi 30. Kitikio: nitadumisha fadhili zangu hata milele. Nitadumisha fadhili zangu hata milele. Nimefunga agano na mteule wangu. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Nitawasimika wazao wako hata milele. Nitaimarisha kiti cha ufalme wako kwa vizazi vyote. Nitadumisha fadhili zangu hata milele. Yeye ataniita, wewe ni baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamweka awe mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Nitadumisha fadhili zangu hata milele. Nitamhifadhia fadhili zangu hata milele, na agano langu kwake litadumu kuwa imara. Nitasimika uzazi wake milele, na kiti chake cha enzi kitadumu hata bingu kama binguni. Nitadumisha fadhili zangu hata milele. Hallelujah.
Mbegu ni neno la Mungu, anayepanda na Kristu, atakayempata ataishi milele. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 20. Wakati ule Yesu alianza kufundisha tena kando ya ziwa. Kundi kubwa ilikusanyika mbele yake. Hata akaingia katika chombo ziwani. Akaketi humo. Watu wote walikaa kando ya ziwa. Aliwafundisha mengi kwa mifano, na katika mafundisho yake aliwaambia, sikilizeni, mpanzi alikwenda shambani kupanda mbegu. Katika kupanda, mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakazidonoa. Nyingine zilianguka penye changalawe pasipo udongo mwingi, zikaota upesi, lakini chini kina hakikupatikana. Na jua lilipochomoza ziliungua, zikanyauka kwa kukoza misizi. Nyingine zilianguka kati ya miimba, na miimba ikamea, ikazizonga zitoe mavuno. Nyingine zilianguka katika udogo mzuri, zikaota, zikakua, zikazaa moja 30, nyingine 60, na nyingine 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikiliza na asikie. Baadaye alipokuwa peke yake, wale 12 pamoja na wafuasi wake walimuuliza maana ya mifano. Akawajibu, ninyi mmejaliwa kujua mfano wa ufalme wa Mungu, bali wale walio nje hupewa yote kwa mifano, ili kuona waone, wastabue, kusikia wasikie, wasielewe, wasije wakaongoka na dhambi usamehewa. Yesu akawaambia, je, hamuelewi mfano huu? Mtawezaje kufahamu mifano yoyote? Mpanzi alipanda neno. Hawa ni wale walio kando ya njia. Wakati neno linapopandwa, mara wanapolisikia, shetani huja akalichukua neno lililopandwa mioyoni mwao. Na wale waliopandwa kwenye shangalawi ni wale ambao wanapolisikia neno, mara wanapolipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani mwao. Wanalipokea kwa muda tu. Panapotokea matatizo au madhurumu kwa ajili ya hilo neno, mara wanakwazwa. Wale waliopandwa kati ya miimba, au ni wale wanaolisikia neno, lakini shughuli za dunia na uragai wa mali na tamaa za mambo mengine zinaingia kulisonga neno. Na hivyo, neno halizai kitu. Kisha, waliopanda katika udongo wenye rutuba, hao ndio wanaolisikia neno, wakalipokea, wakazaa matunda, mmoja 30, mmoja 60, na mmoja 100. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.